Leo tutaweza kuzungumzia sana sana Mathayo sura 28, lakini mbele ya kuzungumzia andiko hiyo, mniruhusu nisome tena andiko ya Yohana wa kwanza, barua ya kwanza ya Yohana sura 3 na ingine ya Yohana sura 4. Yohana wa kwanza sura 3 mstari wa 19 na mstari wa 20. Yohana wa kwanza sura 3 mstari wa 19 na 20. Kwa hivi tutafahamu ya kwamba tuko wa kweli, nasi tutatuliza mioyo yetu mbele yake. Mstari wa 20. Ikiwa mioyo yetu inatuhukumu, kwa maana Mungu ni mkubwa kuliko mioyo yetu, naye anajua yote. Nilisoma andiko hii kwa sababu ndani ya makusanyiko kama haya inawezekana kwamba kuna watu ambao walio hapa wanaweza kuwa wakiwa katika hali ya majaribu, na kwamba wanakuwa na kitu fulani kinachowalemelea ndani ya maisha yao. Akose pia wanaweza kuwa na maoni ya kwamba wanashindwa kwa sababu ya makosa waliofanya na ambayo hawajaweza kusamehewa. Na ndiyo maana nisoma andiko hii. Hata kama mioyo yetu inaweza kutuhukumu, Mungu ni mkubwa, kwa maana alitosha ndani mwetu hukumu ndani ya Kristo. Aliweka utukufu juu ya haki. Anaacha mtu aliyeshindwa akitoka akiwa huru. Hiyo ndiyo chanzo ya utangazaji wa habari njema, kwamba Mungu alisamehe wale waliokuwa wamehukumiwa. Ni kweli tulikuwa tumeshindwa, tulikuwa tumekuja katika dunia hii tukiwa ndani ya makosa na tukaishi katika dhambi na kuvunja sheria, lakini yeye Bwana wetu na Mwokozi wetu alitoa ndani mwetu makosa yote na kuvunja sheria yote, na akafanya dhambi kwa ajili yetu, ili nasi ndani mwake tuweze kuwa haki ya Mungu. Musichelewe juu yenu nyinyi wenyewe na juu ya makosa yenu, lakini mugeuze macho yenu mpaka kwa Bwana ambaye aliyebeba makosa yetu yote, kama vile inaandikwa ndani ya Isaya 15:3. Na hivyo ndivyo ilitimilika kwenye msalaba wa Golgotha. Yohana aliyasema katika maneno haya kwamba tazama, mwana kondoo wa Mungu anayetoa dhambi za dunia. Na hiyo ndiyo tunaamini kwa moyo wetu wote. Ndani ya Yohana wa kwanza sura 4 mstari wa 10. Yohana wa kwanza sura 4 mstari wa 10. Hii ndiyo upendo, si kwamba sisi tulipenda Mungu, lakini kwamba yeye alitupenda sisi akatuma mwana wake kuwa upatanisho kwa dhambi zetu. Hapa tunakumbuka Yohana sura 3 mstari wa 16. Kwa maana Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, ili mtu anayemwamini asipotee, lakini apate uzima wa milele. Tuingie sasa katika uchunguzi wa neno letu na tusome juu ya maneno haya Injili ya Mathayo sura 28. Tungeliweza kusoma sura yote nzima kwa sababu inazungumza kuhusu njia ya ufufuko. Tuanze hapa na mstari wa 5. Kwanza mstari wa 5 na wa 6. Malaika akajibu akawaambia wanawake, musiogope,
kwa sababu ninajua ya kama munatafuta Yesu aliyesulubiwa. Yeye si hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Kujeni mone pahali Bwana alipolala. Ona ni ushuhuda gani nzuri, kama vile tushaka sema mara nyingi kwamba ufufuko wa Yesu Kristo Bwana wetu ndiyo muhuri, ndiyo kuvikwa taji kwa kazi yote ya ukombozi ambayo iliyotimilika kwa ajili yetu kwenye msalaba wa Golgotha. Ilikuwa haihusu kupatanishwa na Mungu tu na kuona dhambi zetu zikifutwa na kupata neema. Ilikuwa inahusu tena zaidi ya hiyo. Ilikuwa inahusu kushinda kifo na shetani, kunyang'anya kifo sumu yake, ili tuweze kusema tangu wakati ule na leo na hata milele na milele kwamba kifo, uchungu wako ni wapi? Kuzimu, ushindi wako ni wapi? Mungu asifiwe, ambaye aliyetupatia ushindi kupitia Yesu Kristo Bwana wetu. Lakini ni ufufuko ndiyo iliyoweza kuwa ushindi, alama nzuri ya kuonyesha kwamba kifo na kuzimu vilikuwa vimeshindwa. Kama tunawazia kuhusu waanzilishi wengine wa madini, kifo ilikuwa ikiwameza wote, hatukusikia ikisemeka kuhusu wao tena. Lakini hapa kulikuwa mmoja ambaye aliyekuwa zaidi ya mtu. Alikuwa mtu, alikuwa nabii, alikuwa mambo mengi, lakini tena alikuwa Bwana wa utukufu ambaye aliyekamata sura ya mtumishi. Tunasoma hapa ndani ya Mathayo sura 28 mstari wa 6. Yeye si hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Kujeni mwone pahali Bwana alipolala. Waamini wa kweli hawana kuogopa au kushakia. Hii alama anaweza kuita watu na kusema na kuambia kwamba mkuje muone ninyi wenyewe, kwa maana alifufuka. Na tunafurahi sana kwa ajili ya hiyo. Mkuje mtazame mahali alipokuwa akilala. Sasa haiko tena hapa, alifufuka kama vile alivyokuwa amesema. Tusome sasa mstari wa 7 na wa 8. Na kwendeni mbio muambie wanafunzi wake, amefufuka toka wafu. Tazama, anawatangulia ninyi hata Galilaya, pale mutamwona. Tazama, nimekwisha kuambia ninyi. Mstari wa 8. Wakaondoka upesi kutoka kaburi na woga na furaha kubwa. Woga na furaha ilikuwa ndani mwao. Mstari wa 8. Wakakimbia kupasha wanafunzi wake habari. Mwende mwambie wanafunzi wake kwamba anawatangulia Galilaya. Na sio kwamba alisema atafufuka, lakini pia alionyesha mahali ambapo angepasha kukutanana na wanafunzi wake nyuma ya ufufuko wake. Tutaweza kuyasoma sasa hivi mahali hayo yalishuhudiwa kwenye mstari wa 9 na wa 10. Inaandikwa mstari wa 9, tazama, Yesu alikutana nao akisema, salamu. Ninafurahi kwa sababu ya andiko hii ambayo tumekwisha kusoma pamoja.
kwamba Yesu alikutana nao. Mahali gani hapa duniani mtu ambaye anayeweza kumtafuta na ambaye Bwana hawezi kuja kutanana na yeye ili ashiache aonekane kwake? Imeandikwa, mbele wanitafute nitaonekana kwao. Isaya 65 mstari wa kwanza. Imeandikwa tena Yeremia 29:13 mpaka 14, na kama mkinitafuta kwa moyo wenu wote nitaonekana kwenu. Imeandikwa tena Isaya 55 mstari wa 6, tafuteni Bwana wakati anapoweza kuonekana. Isaya 55:5. Sasa nasoma mstari wa 9 na wa 10. Tazama, Yesu alikutana nao. Lakini hii nani anaweza kupokea hii leo kama vile neno la kuambia wewe? Kila mtu wa upande wake. Ndugu yangu mpendwa na dada yangu mpendwa, amini kwamba anakuja kutanana na wewe, na wewe pia kama uko katika njia na kama unamtafuta, ujue leo kwamba anakuja kutanana na wewe kwa ajili ya kupokea, kwa ajili ya kusalimia, kama vile inaandikwa hapa mstari wa 9. Tazama, Yesu alikutana nao akisema, salamu. Anatusalimia tena leo, na imeandikwa mbali tena, wakamkaribia, wakamshika kwa miguu, wakamwabudu. Tunajua habari ya Yohana sura 20 pamoja na Toma, wakati alipoweka mikono yake katika kovu za vidonda vya Bwana, ndipo aliweza kusema, Bwana wangu na Mungu wangu. Bwana alimwambia, heri wanaoamini pasipo kuona. Hapa wamoja waliamini Bwana aliyefufuka. Kwenye mstari wa 10 imeandikwa, Mathayo sura 28. Kisha Yesu akawambia, musiogope, kwendeni mwambie ndugu zangu waende Galilaya, na pale wataniona. Warafiki yangu wapendwa, tunapaswa kuwa mahali ambapo Bwana alituahidi kwamba atakuwa na yeye pia, na mahali tutaweza kukutanana na yeye. Ndani ya Agano la Kale Mungu alikuwa amekwisha kuandika mahali gani matokeo yanakwisha kufanyika na mahali ambapo angepasha kuweka jina lake, na hivyo wakati na saa ambayo angepasha kuifunua kwa taifa lake. Juu ya maneno haya aliongeza kwamba na ni katika mahali ambapo nitakapochagua, na ni katika mahali hapo ndipo nitaweza kutanana na ninyi, ni hapo ndipo nitaweza kuwazungumzia. Tunapasha kuelewa kwamba hatutafute Mungu mahali pote katika dunia, lakini tunamtafutia na tunamupata katika ufunuo wake mwenyewe uliotimilika kwa ajili ya wokovu wetu ndani ya Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa maana andikwa, Mungu alikuwa ndani ya Kristo akipatanisha ulimwengu na yeye mwenyewe. Ndani ya Mathayo sura 28 tunasoma sasa kwanza kwa mstari wa 16. Mathayo 28 mstari wa 16. Lakini wale wanafunzi 11 wakakwenda Galilaya mpaka mlima ambao aliwaagiza Yesu. Mbele ilikuwa imesemeka mara mbili kwamba angepasha kukutanana nao Galilaya. Tusome sasa mstari wa 16. Lakini wale wanafunzi 11 wakakwenda Galilaya mpaka mlima ambao aliwaagiza Yesu. 17. Na wakati walipomwona wakamwabudu,
lakini wengine waliona shaka au mashaka, na hiyo inaweza kufanyika kweli. Toma naye alikuwa na mashaka ya kuamini, na hapa wengine katikati ya waliokuja kwa Bwana ikashindwa kueleweka kwao, wakashindwa kuelewa kwamba hiyo ilifanyika, na ijapokuwa ilikuwa imefanyika. Bwana wetu alifufuka toka wafu, si habari, lakini ni kweli. Na ndiyo maana tunaweza kutangaza kweli hizi za Biblia tukiwa na kubalishwa kama hii. Sio sisi, lakini inahusu yale ambayo Mungu aliyofanya kwa ajili yetu. Na ninawaza kwamba tunapaswa kuelewa na kukamata kwenye moyo wetu yale ambayo iliyo ya lazima kwa Mungu kwa ajili yetu. Njia ya Mungu mpaka kwetu ni kitu moja, na njia yetu mpaka kwa Mungu ni kitu kingine pia. Kama Mungu hangeliweza kuja kwetu, hatungeliweza kuja kwake. Ilikuwa naomba aweze kuweka kilalo, na hakuna mtu ambaye aliyekuwa na uwezo wa kuyafanya, lakini Bwana peke yake wa utukufu, yeye peke yake ndiye anaweza kutimiza hayo. Na kama tunaweza kuingia sasa katika kilindi ya neno, kwa mfano ndani ya Injili ya Yohana kwenye sura 1 mstari wa kwanza tunasoma, katika mwanzo alikuwa neno, na neno alikuwa pamoja na Mungu, na neno alikuwa Mungu. Wakati tunaposoma andiko hii, inawezekana kwamba tunaweza kupita pembeni ya lengo ya siku bila kuyawazia sana, lakini tunapashwa kuelewa ni kitu gani ambacho kilichofanyika ndani ya Agano la Kale lote, tangu ahadi ya Mwanzo sura 3 mstari 15 mpaka kwa ahadi ya mwisho ndani ya nabii Malaki kwenye sura 3 mstari wa kwanza. Tunapata hesabu nyingi za ahadi ambazo zote zingepashwa kutimilika. Uzao wa Mungu, mbegu ya Mungu, ingepashwa kuja kupitia mwanamke ili ivunje kichwa cha joka iliyokuwa imepanda shida katika bustani ya Edeni, ili sasa akuje atuletee uhuru na kututosha katika kuumwa kwa nyoka, ili atusafishe kwa dhambi zetu na kutuleta katika ushirika pamoja na Mungu. Ndiyo maana hiyo yote ilikuwa ya lazima, na sio neno tu, Logos, ambaye kwa mwanzo alikuwa ametoka katika ujao wake wa kwanza wa Mungu, ye Bwana anayezungumza na kutenda, ye Yawe akajifanya kuwa mtu. Yeye ndiye alivaa mwili, ndani mwake neno likafanyika kuwa mwili. Neno lingine lote lilikuwa likizungumza kuhusu yeye likafanyika kuwa mwili, na likatoka kuwa kupitia yeye uhakika wa kiungu hapa chini kwenye dunia hii. Namna gani tunaweza kusema maneno haya? Lakini kwa msaada wa Mungu tusome andiko fulani za Biblia mbele ya kurudi tena kwenye Mathayo sura 28, ndani ya Isaya sura 7 mstari wa 14. Isaya sura 7 mstari wa 14. Kwa sababu hii Bwana mwenyewe atawapa ninyi alama. Tazama, bikira atapata mimba, naye atazaa mtoto mwanaume, na ataita jina lake Emanueli, Mungu pamoja nasi. Ilikuwa ni ahadi. Ahadi hiyo ilitimilika ndani ya Yesu Kristo Bwana wetu. Tunaweza kuisoma ndani ya Injili ya Luka na ndani ya Injili ya Mathayo. Yaani andiko hapa ilishuhudiwa. Isaya sura 9 mstari wa 5 na wa 6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na utawala utakuwa juu ya bega lake,
na jina lake litaitwa mwenye ajabu, mwenye shauri, Mungu mwenye uwezo, Baba wa milele, mkubwa wa salama. Kuongezwa kwa utawala wake na salama hakutakuwa na mwisho juu ya kiti cha ufalme cha Daudi na juu ya ufalme wake, kuusimamisha na kutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi utafanya maneno haya. Wivu wa Bwana wa majeshi utafanya maneno haya. Kulikuwa unabii nyingi ndani ya maandiko matakatifu ambayo yote yalitimilika ndani ya neno lilifanyika kuwa mwili. Maneno yote ya Mungu ambayo iliyokuwa ikizungumza kuhusu yeye, yote yalitimilika, ikakuwa uhakika wa kiungu. Tunapashwa kuona hiyo kwa namna hii ili tuweze kuelewa kwamba ndani ya wakati huu, kwa mwisho wa wakati wa neema, kupitia kanisa ambalo liko mwili wa Bwana, kila ahadi ambayo tuliyoweza kupewa nayo itapata utimilifu wake. Hakuna namna nyingine. Ni vyepesi kusema kwamba bibi harusi anapasha kuwa bibi harusi neno na atakuwa bibi harusi neno, lakini haitutoshe kuweza kuyasema tu au kuweza kuyatamka na kuyatangaza na pia kuweza kuyaamini, lakini tunapaswa kuyangoja na kuyafanya mazoezi yetu binafsi. Andiko ambalo tuliloahidiwa linapasha kupata utimilifu wake na kushuhudiwa kwake. Ni kusema andiko tulioahidiwa inapasha kupata utimilifu wake wa kiungu na kushuhudiwa kwake wa kiungu ndani mwetu. Tumeelewa hii? Yote iliyosemeka na Bwana wetu yalitimilika, na inapasha kuwa hivyo hivyo kwa ajili yetu. Nani ambaye asiyejua andiko ya nabii Mika inayosema kwamba Bwana angepashwa kuzaliwa Bethlehemu? Tutaweza kusoma andiko hili kwa mafupi bila kuweza kuchelewa juu yake kwa muda mrefu. Mika sura 5 mstari wa kwanza. Mika sura 5 mstari wa pili Kiswahili. Lakini wewe Bethlehemu Efrata, ulio mdogo katika elfu za Yuda, katika wewe atatokea mmoja atakaye kuwa mtawala katika Israeli. Matokeo yake ni tangu zamani, tangu milele. Na hii haingeliweza kuwa mji mwingine, hakuna mahali pengine. Hiyo ingepasha kuwa ni Bethlehemu, kwa maana kinywa cha Bwana kilikuwa amekwisha kuyasema hivi. Yale yote inayoandikwa yanatimiaka waziwazi na kwa namna njema, kama vile ilikuwa imesemeka katika neno la Mungu inayohusu huduma ya Bwana. Tunasoma ndani ya nabii Isaya kwenye sura 35 sana sana yale ambayo yangepasha kufanyika. Isaya 35 kuanza kwa mstari wa 3. Mutie nguvu mikono iliyo dhaifu, musimamishe magoti yaliyoregea. Mstari wa 4. Muambie walio na moyo waoga, mukae na nguvu, musiogope. Tazama, Mungu wenu anakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja yeye mwenyewe na kuwaokoa ninyi. Hatuwezi kusema kwa namna iliyo wazi kuliko hii. Wayahudi, mniruhusu niweze kuisema, wanangoja ili Masia aweze kuwa mtu anayefanana na Daudi, mtu aliye wa kipekee sana katikati ya taifa. Kulingana ushuhuda wa maandiko matakatifu, Masia ni Bwana yeye mwenyewe aliyejifunua katika sura ya mtumishi, yeye kama vile mtu kwa ajili ya mema ya watu katika mwili wa nyama. Na ndiyo maana maandiko matakatifu yanasema pia kupitia kinywa cha nabii Zekaria kwamba wakati Wayahudi watakapoona Bwana, kutakuwa katikati yao kilio cha huzuni,
kubwa itakuwa ni kuomboleza, kulia na kuomboleza. Ninawasomea hiyo ndani ya nabii Zekaria kwenye sura 12. Zekaria 12 mstari wa 10. Ndiyo, mstari wa 10 natosha. Zekaria 12 mstari wa 10. Nami nitamwanga juu ya nyumba ya Daudi na juu ya wenyeji wa Yerusalema roho ya neema na ya maombi, roho ya neema na ya maombi, nao watamtazama ambaye walimchoma, na watamwombolezea kama mtu anavyoombolezea mwana wake mzaliwa pekee, na wataona uchungu juu yake kama mtu anavyoona uchungu kwa mwana wake mzaliwa pekee. Hatutachelewa juu ya wazo hili, lakini ni waandishi ndio ambao hawakuweza kupokea ufunuo kupitia Roho. Nani katikati yetu ambaye aliyesikia kwa makini wakati tuliposoma Isaya sura 9 mstari wa 5 na wa 6? Haitoshi kusoma, inaomba pia kushika, kupokea na kuelewa yale ambayo tunayosoma, kwa sababu mwana amezaliwa kwa ajili yetu, kwa sababu tumepewa mtoto mfulana na utawala utakuwa juu ya bega lake. Na kisha tunaambiwa mtoto yule ni nani? Tunasoma sasa ndani ya Isaya 9 mstari wa 5 kwamba yeye ni wajabu, mwenye shauri, Mungu mwenye uwezo, Baba wa milele, mfalme wa salama. Na kwa ajili hiyo tunasoma amina, kama vile andiko zingine zote za Mungu. Ndani ya Isaya 35 andiko linalofuata, Isaya 35 kuanza kwa mstari wa 5, kuhusu sasa huduma ya Bwana. Ndipo macho ya vipofu yatafunguliwa na masikio ya viziwi yatafunguliwa. Mstari wa 6, ndipo kiwete kitarukaruka kama ayala na ulimi wa bubu utaimba. Yote ni kwa imekwisha kusemeka kwa namna ya kamatika, lakini hiyo lazima kwetu leo hapa jioni hii ni maneno haya, ni kwamba haitoshi kuweza kujua kwamba manabii waliyasema kwa namna hii au kwamba Mungu aliweza kuyasema kupitia wao, lakini inaomba kujua kwamba hayo yaliweza kutimilika. Ahadi, utangazaji iliyo katika neno ikakubaliana 100% pamoja na utimilifu wa hapo hapo, na hayo yalikubaliana na ukamilifu. Mtu anayesoma katika kazi ya kuandika vitabu anajua maneno nayosema kwamba kufanya vizuri. Katika hali hiyo kukubaliana inapashwa mpaka kwenye milimita kidogo, na tunaweza kushuhudia kutoka kile cha moyo wetu kwamba hii inakubaliana 100%. Mipangilio, utangazaji, maunabii, maelezo yote inakubaliana 100% na utimilifu wake. Na naweza kuonyesha hapa kwamba Agano Jipya haikukuwa imeandikwa tu kwa ajili ya kubaliana na Agano la Kale, hapana, ili waweze kuikubaliana tu, hapana. Lakini wale wavuvi na watoza kodi walioandika maneno haya walikuwa wakijua maneno machache juu ya Agano la Kale kama vile sisi hapa tunaokaa au tunaosimama. Walikuwa wameandika yale ambayo walikuwa wameona na kusikia na kuishi ndani ya Agano la Kale kama vile tunavyosoma. Pia ndani ya Injili ya Luka kwenye sura 24 ilikuwa ingali inafichwa kwa macho yao. Walikuwa hawajaweza kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kifanyika. Na ni hapo sasa ndipo Bwana aliweza kuwafungua roho na kuelewa kusudi waweze kufahamu maandiko, na kisha akaanza kuwaeleza kutoka ndani ya Musa na ndani ya manabii wote yale ambayo yaliyokuwa yakifanyika na iliyokuwa ikitimilika. Nikisema hakuna mtu alikuwa anahitaji kuweza kupanga kitu fulani, lakini yote ilikuwa ikilingana 100%.
Sasa heri mtu ambaye anayeweza kupatia Mungu utukufu katika woga na heshima na kusema tu, Bwana, wewe ni Mungu unayejua mambo yote tangu mwanzo. Ulikuwa umekwisha kuandikisha tangu mwanzo habari yote na mambo yote ambayo yangepaswa kufanyika na kutendeka kulingana na mpango wako wa wokovu. Ningetaka nisome andiko mbili za barua kwa Waebrania ili niweze kuonyesha yale ambayo iliyokuwa ndani, kwamba Bwana wetu aweze kufanyika kuwa mtu, mwana wa Mungu. Na kisha niweze kusoma tena mwito wetu ulio katika hiyo sura moja, barua ya Waebrania sura 10. Tunaanza kutoka kwa mstari wa 5. Barua kwa Waebrania sura 10 mstari wa 5. Kwa sababu hii wakati alipokuja katika dunia, anasema, zabihu na sadaka hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Mstari wa 6. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukuzitaka. Mstari wa 7. Halafu nilisema, tazama, nimekuja. Katika gombo la kitabu imeandikwa, nifanye mapenzi yako, e Mungu. Kwenye mstari wa 8 akisema juu, zabihu na sadaka na zabihu zenye kuteketea na sadaka za dhambi hukutaka, wala hukupendezwa nazo, zilizotolewa kwa Torati. Mstari wa 9. Kisha alisema, tazama, nimekuja nifanye mapenzi yako. Anaondoa la kwanza kusudi asimamishe la pili. Mstari wa 10. Katika mapenzi haya tumepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja. Ona neno gani la ajabu! Kulikuwa hakuna hata mtu mmoja, kulikuwa hakuna hata nabii mmoja ambaye wangeliweza kukosa kitu fulani cha kumkosoa, ambaye angeliweza kuwa na uwezo ya kutimiza kwa ukamilifu mapenzi ya Mungu. Kila mtu, kama vile tumekwisha kusema, alikuja ndani ya dunia hii akibebeshwa makosa hayo moja na kushindwa. Ilikuwa naomba hasa kuweze kuwa mtu mmoja ambaye anayesema kwamba inaandikwa katika gombo la kitabu kwamba nimekuja, o Mungu, nifanye mapenzi yako. Ndani ya Agano la Kale wengi walijaribu kuweza kushilinganisha na mapenzi ya Mungu. Walitoa mazabihu, masadaka, zabihu za kutoa zambi, za kuleta salama. Mazabihu zote tunaweza kusoma ndani ya Walawi zilikuwa nyingi sana. Na kisha kwa mwisho Bwana anasema, sikupendezwa na zabihu za kuteketezwa au zabihu za dhambi. Na hapo sasa ndipo mkombozi akakuja, mwana kondoo wa Mungu akakuja, akasema, nimekuja nifanye mapenzi yako, o Mungu. Mapenzi ya Mungu ilikuwa ni kwamba watu wote waweze kusaidiwa, watu wote waweze kuokolewa, na wote wafikie katika kujua kweli. Na Bwana wetu ndani ya hali yake ya kuonekana katika mwili alikuwa na kazi, si ya kuweza kuua Mungu aliyejifunua katika hali ya mtu, lakini pia kama vile mwana wa mtu na mwana wa Mungu aweze kuwa mtiifu mpaka kifo cha msalaba na kutimiza mapenzi ya Mungu 100% bila kujizuiza. Na hiyo ndio ilifanyika, na hiyo tunashukuru Mungu. Hiyo ndio inaandikwa hapa kwenye mstari wa 10 ya Waebrania sura 10. Mstari wa 10 wa Waebrania sura 10. Katika mapenzi haya tumepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja. Mfurahi sasa kwa ajili ya hiyo. Ukombozi ulitimilika,
Inatosha tu kuweza kukubali yale ambayo Mungu alishakatimiza. Ilitimilika, ilifanyika ndani ya Agano la Kale. Imeandikwa, nilikukomboa, nilikuita kwa jina lako, wewe ni mwangu. Ndiyo, lakini ndani ya Agano Jipya tunaweza kuyashuhudia kwa uhakika uliokubwa tena. Golgotha ni uhakika wa kiungu, na hivyo sasa tunaweza kupokea Bwana kama vile mkombozi wetu kupitia imani, na kisha tunaweza kusema pamoja na Paulo, Kristo ni uzima wangu na kufa ni faida kwangu. Hapa tunazungumzia kuhusu mapenzi ya Mungu na kwamba Bwana wetu na mkombozi wetu aliyatimiza. Kwenye mstari wa 13 na 6 na 37 tunaonywa ili tuweze kutimiza mapenzi ya Mungu. Waibrania 10 mstari wa 36 na 37. Kwa sababu munahitaji saburi au uvumilivu, ili mukikwisha kufanya mapenzi ya Mungu mupate ile ahadi. Kwa kuwa bado kidogo sana, yeye anayekuja atakuja, wala hatakawia. Tunatambua kwamba mbele ya kurudi kwa Bwana kupitia kanisa la Mungu aliye hai, mapenzi ya Mungu yanapaswa tena kutimilika hapa duniani ingine mara moja, kama vile ilivyo mbinguni. Wengi wanaombaka mapenzi yako yafanyike duniani kama vile mbinguni, lakini hawajua mapenzi ya Mungu. Wako wanafungwa katika madesturi fulani na madini fulani, na hawajawahi kufanya mapenzi ya Mungu kwa namna yao wenyewe. Ndiyo maana ni lazima ya hii utangazaji wa habari njema, ili watu waweze kuingizwa katika uhusiano wao wenyewe pamoja na Mungu, waweze kuishi kugeukia kwao na wafanye mazoezi ya kufanya upya na kuzaliwa upya, ili sasa waweze kuwa katika ushirika pamoja na Mungu. Kuna andiko pia ndani ya Injili ya Yohana kwenye sura 4 mahali inasemeka kuhusu chakula, na Yesu anasema ndani ya Yohana sura 4 mstari wa 34. Yohana 4:34, chakula changu ni kufanya mapenzi yake yeye ambaye alinituma na kutimiza kazi yake. Kama tunakamata pia tena neno la Mathayo sura 4 mstari wa 4 kwamba mtu haishi kwa mkate tu, lakini kwa kila neno lote linalotoka katika kinywa cha Mungu. Hiyo haipashi kubaki kwenye kiwango ya mawazo tu, lakini neno la Mungu linapaswa kugeuka kuwa uhakika ndani ya maisha yetu, kwa maana hivyo ndivyo ilifanyika ndani ya maisha ya Bwana wetu na Mwokozi wetu na mkombozi wetu, kwamba chakula changu, mstari wa 34 Yohana sura 4, ni kufanya mapenzi yake yeye ambaye aliyenituma na kutimiza kazi yake. Ndani ya sura 7 ya Injili ya Yohana, Yohana 7 mstari wa 17, Yohana 7 mstari wa 17, Yesu akawajibu akasema, mafundisho yangu si yangu, ila yake ambaye alinituma. Mstari wa 17, kila mtu akipenda kufanya mapenzi yake atajua habari za yale mafundisho, kama yanatoka kwa Mungu au kama mimi ninasema kwa amri yangu. Inayoandikwa hapa inabaki kuwa hivyo leo tena, ila tu wale ambao walio tayari kwa nia njema, kwa moyo wao wote, ili waweze kufanya mapenzi ya Mungu na si kuweza kuwa wa dini tu au kwa uoga kwamba mambo yanaweza kote kuharibika siku moja, au wanaweza kuanguka katika maji
lakini hapa inahusu watu ambao waliofanya mazoezi ya Mungu. Ni watu ambao wanaoweka utaratibu ndani ya maisha yao na pamoja na Mungu, na kama inawezekana pamoja na wengine, na wanakuwa na hitaji moja, ni kuweza kushikuta katika mapenzi makamilifu ya Mungu, na ni wale ndio Mungu atakaofunulia, ni wale ndio Mungu atakaofunulia kama yale ambayo iliyofundishwa inatoka kwa Mungu au hapana. Mtu anapasha kuweka uhusiano pamoja na neno kutoka ndani ya Roho aliyevuvia na kutamka neno hilo, na ni huyo ni Roho Mtakatifu. Na hivyo sasa hakuna mtu anayeweza kufundisha mtu mwingine, lakini kama vile ilisemeka mbele, inaandikwa ndani ya Agano la Kale na Agano Jipya pia kwamba wote watafundishwa na Mungu, wote. Wakati tunapokuwa tumekaa ndani ya chumba kama hii, swali moja inaulizwa kwa wale ambao wanaokuja hapa kwa mara yao ya kwanza inakuwa ni kwa sababu gani tena hii mwongozo mpya na si ni desturi za zamani na hizi mashirika zaidi kwamba za Kristo? Inaomba kuisema kwa namna iliyo wazi bila kuleta hukumu. Ni kwamba Mungu anafanya hapa duniani yale anayotaka, ila wale ambao wanaosikia sauti yake ndio wanaunda kundi la zizi lake. Kwa maana hivyo ndivyo alivyosema, kondoo zangu zinasikia sauti yangu. Na Mungu hakae katika hekalu zilizojengwa kwa mikono ya watu, lakini anakaa ndani ya mioyo ya wale ambao waliompatia mioyo yao. Inahusu kuweza kutangaza neno la Mungu ndani ya hali yake ya kwanza na kulingana na Roho wake bila shurti au kujizuiza. Na kama tunashuhudia leo hapa kwamba haiwezekani mahali pengine pote na katika mashirika zingine zote za dini, inaomba wamama na wababa na warafiki yangu wapendwa, tuweze kuamini kwa moyo wetu wote kwamba haiwezekani. Muwazie, nilikuwa na uwezo kuzungumza katika kusanyiko moja la dini la mji huu, na nilikuwa nikisema na kuhubiri yale ambayo inaweza kuhubiriwa na kusemeka hapa. Inaweza kuwa akose mara moja na sitarudia kateose tena huko, akose kama sijidanganye. Acha basi iweze kuwa hivyo, ni kwamba Mungu aweze kufungua tena milango. Na yameni haitakuwa madhehebu zote katika ujumla wake, lakini itakuwa ni watu wataweza kuitwa, ni kusema wale ambao walio tayari kwa ajili ya kusikia yale ambayo Roho anaambia kanisa. Tunafika kwa mwisho ya habari hii ya Injili ya Mathayo iliyoanza si kwa namna ya kimaajabu kupitia maelezo ya ufufuko wa Bwana wetu, lakini pia inamalizika pia kwa namna iliyo nzuri na ambayo haijamalizika pia katika siku hizi. Kazi ya kimishonari kama vile inaandikwa hapa ingali tena ile. Nasoma Mathayo tena sura 28 kwanza kwa mstari wa 16. Mathayo sura 28 mstari wa 16. Lakini wale wanafunzi 11 wakakwenda Galilaya mpaka mlima ambao aliwaagiza Yesu. Mstari wa 17. Na wakati walipomwona wakamwabudu, lakini wengine waliona shaka. Mstari wa 18. Yesu akakuja kwao akawaambia akisema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Oh, neno gani la ajabu! Kifo na kuzimu vilikuwa vimeshindwa. Tunaweza kusoma ndani ya barua kwa Ibrania kwamba alishinda yeye ambaye aliyekuwa na uwezo wa kifo. Waebrania 2 mstari wa 4. Na akaonyesha kwa nuru uzima usioharibika. Timotheo wa kwanza sura 2 mstari wa 10. Nikusema uwezo wote ni kupewa au mamlaka yote ni kupewa mbinguni na duniani. Mimi ni sehemu ya wale wainjilisti ambao wasiopenda kwamba waweze kuzungumza kuhusu nguvu za shetani au uwezo wa shetani.
Wengi wanasemaka shetani alifanya hiki, shetani alifanya kile, lakini katika ujumla shetani hakufanya kitu kubwa. Iliyofanyika ni sisi ambao tulioifanya, lakini wanachelewaka siku zote juu ya shetani. Mwache mambo hayo yote kwa ukimya, musihusike na yeye, musiseme hata jina lake. Wakati jaribu na kipimo nao kuja, lakini kwa msaada wa Mungu na nguvu za Mungu tutaweza kushinda hayo. Na kama hali na kuwa ngumu, tutaweza kusema shetani, uende mbali nami, lakini tuweze kugeukia Bwana na tuweze kuangaika naye tu, tuweze kugeuza macho yetu kwake, tumtazame na tumtegemee, na sio kwamba tutazame nguvu za shetani aishindwa, lakini tuangalie nguvu za uwezo za Mungu, kwa maana shetani, kifo na kuzimu vilishindwa na kumalizika, na hiyo ikaonekana wakati wa ufufuko. Ninaishi nanyi mutaishi pia. Na Bwana alisema akiambia Yohana kwenye kisanga cha Patimo, nina funguo za kifo na kuzimu. Tulishe sasa imani hii pamoja na ujumbe wa ushindi wa Golgotha, na pamoja na ujumbe huu wa utukufu ambayo Yohana aliweza kusema kwa namna njema. Akasema kwamba imani ndiyo ushindi ambao ulioshinda ulimwengu, na sio itakayoshinda, lakini iliyoshinda dunia, kusudi tuweze kutazama yeye mshindi, ili nasi tuweze kuwa washindi kupitia yeye, ili tuweze kutazama mshindi, nasi pia tuweze kuwa sehemu ya kundi ya washindi, ili tuweze kuona mambo ya kiungu kwa namna iliyo njema, na tuweze kusifu Mungu kwa ajili ya hiyo. Na sasa kama Bwana wote anasema kwamba uwezo wote niliupewa katika mbingu na duniani, sasa iko namna gani kuhusu zile zingine nguvu zote za giza? Naweza kuambia hiyo zilishindwa juu ya msalaba na zikasulubishwa waziwazi, na hakuna kitu kingine, lakini Mungu aliyashinda katika Kristo. Naweza kuipata siku wazia kama andiko hizi zote zingeliweza kuwa za lazima. Wakolosai sura 2, Wakolosai sura 2 kwanza kwa mstari 13. Wakolosai 2 mstari 13, nanyi mliokuwa wafu kwa sababu ya makosa yenu na kutotahiriwa kwa mwili wenu, ninyi aliwafanya hai pamoja naye, akiwa ametusamehe makosa yetu yote. Sasa museme nyote amina kwa ajili ya hiyo. Hili neno la Mungu. Mungu alisamehe makosa yetu yote. Sasa mpatie haki, tuamini kwamba ni hivyo, na hiyo tutayapewa. Mstari 14, akikwisha kuzima hati ile iliyoandikwa na kutushitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akiiondosha na kuifunga kwa msalaba na misumari. Na ni wakati gani alisulubisha kwa misumari? Na ni katika lengo gani? Mstari 15, akikwisha kuondosha falme na mamlaka, akizionyesha waziwazi, akizishangilia katika msalaba huu. Hiyo ndiyo inaandikwa ndani ya sura 2 ya Wakolosai, na hiyo ndio tunaamini kwa moyo wetu wote, kwa maana hiyo ndio inaandikwa hivyo ndani ya neno la Mungu. Tunaweza kusema amina kwa ajili ya hiyo. Nyuma ya kushinda nguvu zote, na sio nguvu fulani, lakini nguvu zote, kifo, shetani, nguvu zote. Mstari 15, akikwisha kuondosha falme na mamlaka, na sio kushinda kwa nusu iliyobembelezwa mahali fulani, kama vile mambo ya mapatano ya unaofanyika kwa urafiki na kisha wanaweka masahihi, lakini
kumaliza nguvu zote ya ujao, nguvu zote na falme za giza, na ushindi kamilifu na ya mwisho ya Mungu wetu ndani ya Yesu Kristo Bwana wetu. Na hiyo ndio ilifanyika juu ya msalaba wa Golgotha. Heri mtu ambaye anayeweza kuamini hiyo na kuipokea na kuyafanya mazoezi yake mwenyewe na kuweza kushukuru Mungu kwa ajili hiyo. Heri mtu anaweza kushukuru Mungu kwa ajili hiyo. Wakati tunapoweza kuamini hivyo kulingana maandiko, ndipo shetani ataenda mbali nasi, kwa maana tunakuwa ushuhuda ulio hai wa Mungu na yale ambayo iliyofanyika hapo Golgotha. Mnaelewa hii? Hiyo ndio imani. Hiyo ndiyo imani ambayo inayokuwa ushindi ambayo Mungu ashaka kutupatia. Tena shairi ya mwisho ya Mathayo sura 28. Akose ndio lingana na mstari ambayo iliyosomwa Mathayo sura 28 mstari 18. Sasa Mathayo sura 28:18. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. 19. Kwendeni basi mukafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mukawabatiza kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. 20. Mukiwafundisha kushika maneno yote ambayo niliwafundisha ninyi au niwaamuru ninyi, na tazama mimi ni pamoja nanyi siku zote hata mwisho wa dunia. Haleluya! Jina la Bwana lisifiwe na litukuzwe. Sasa ni nguvu gani na uwezo gani inayofichwa nyuma hii kazi ya kutumwa ambayo tunayotimiza tena leo? Haihusu hapa yale ambayo mtu anaweza kutimiza, lakini hapa inahusu uhusiano pamoja na Yesu Kristo yeye mwenyewe aliyesulubishwa, kuweza kutangaza kwa ulimwengu mzima habari njema ya yule yeye aliyesulubishwa na aliyefufuka, kuweza kutangaza kwa sauti kubwa na kwa nguvu kwa ulimwengu mzima kwamba siku kubwa ya upatanisho katikati ya Mungu na wanadamu ilifanyika juu ya msalaba wa Golgotha, na kwamba sasa tunaweza kusema kwa sauti kubwa tukiwa na kubalisha ya ujao kwamba msiache mupatanisho na Mungu. Wakorintho wa pili sura 5 mstari wa 20. Kwa sababu uwezo wote mbinguni na duniani ilipewa kwake yeye aliyefufuka. Alituma wanafunzi wake na mpaka sasa wajumbe wake wakiwa na nguvu ile na mamlaka hiyo ya kiungu, ili waweze kutangaza habari njema yake ya utukufu. Na tunaamini kwamba yeye aliyefufuka anashuhudia tena leo habari njema yake kwa wale ambao wanaoamini kwa moyo wao wote. Najua kwamba leo tuna katikati yetu mahali iliyo ngumu sana, magonjwa, huzuni, kila aina ya ugonjwa, ikiwa ndani ya nafsi, ndani ya roho au ndani ya mwili. Warafiki yangu wapendwa, leo tuweze kupatia Bwana sifa kwa imani, tukisema tu ndiyo kutoka kilindi cha mioyo yetu kwa yale ambayo Mungu aliyotimiza ndani ya Kristo juu ya msalaba wa Golgotha. Alikomboa uzima wetu kutoka maangamizi, akatuvika taji ya neema na rehema. Anaponya au aliponya magonjwa yetu yote, akasamehe dhambi zetu zote na makosa yetu yote. Zaburi 103 mstari wa 3 mpaka 4. Inatubakilia kitu moja kufanya, ni kuweza kumpokea na kumkubali na kumshukuru kwa moyo wote kwa ajili ya hiyo. Mathayo sura 28 ni sura iliyo nzuri sana. Yeye aliyefufuka alikuja hapa kukutanana na watu. Kama naweza kujiruhusu kuweza kuonyesha tena mara moja kwa ajili ya kumalizia sasa, mumpokee na mumkubali na wasi leo tena anakuja kukutanana na wewe na kukutanana na mimi, kama vile tulisoma hapa ndani ya neno la Mungu kwenye mstari wa 9. Na tazama, Yesu akakuja kutana nao
akisema salamu. Haonye, hakuje kwa ajili ya kutukana, hakuje kwa ajili ya kuonya. Haiko mfarisayo wa kusema kwamba ulifanya hiki na ukafanya kile, lakini anakuja kwa ajili ya kusamehe, kwa ajili ya kutupatia neema, kwa ajili ya kuleta wokovu. Anakuja yeye kama vile yeye ambaye aliyekuja, ni kusema yeye mkombozi wetu, ambaye kupitia yeye tulipatanishwa na Mungu, na mahali ambapo makosa yote na dhambi zote zikafutwa juu ya msalaba wa Golgotha, wakati Bwana wetu alipomwaga damu yake, huku damu ya damani na takatifu, yeye kama vile mwana kondoo wa Mungu anakuja kutanana na wewe. Usiwaze kwamba Bwana wetu yuko kama vile watu wanakuwaka na kuonya, wanasema hiki na kile, lakini Bwana wetu yeye anatusalimia, anasema wakamkaribia. Mstari wa 9, Mathayo 28, wakamkaribia, wakamshika kwa miguu, wakamwabudu. Inatubakilia wewe na mimi kuweza kunyenyekea chini yake na kupiga magoti mbele yake na kumshukuru kwa moyo wetu wote. Akose pia kuweza kumuuliza, Bwana, ni kitu gani kilichotuma uweze kufanya mambo haya yote kwa ajili yangu na kwa sababu yangu? Bwana, uliona nini ndani mwangu ili uweze kuniwazia? Na wakati huo machozi inaweza kutokea ndani ya macho yetu. Toba, ndiyo, toba inaingia. Tunakuja kwa Bwana na tunamwambia, nisamehe, unirehemu mimi mwenye dhambi, na unipokee, nikubali kama vile mali yako, mali yako. Leo tena utangazaji nzuri ya Yesu Kristo ingali nasikilikana kama vile kuna miaka 2000 iliyopita. Nasi pia tunaweza kufanya mazoezi ya kukutanana na hiyo pamoja naye, yeye aliyefufuka. Muyamini, uyamini na kuje ukutanane na wale ambao walioingia katika njia kwa ajili ya kumtafuta na kumpata, nao watamkuta. Kama leo tuko hapa kwa ajili ya kuonyesha hiyo, ndipo sasa tunaweza kuwa na uhakika kwamba anakuja kukutanana na sisi. Kubali na upokee hiyo kwa namna yako mwenyewe, na useme, Bwana, ninaamini kwamba ulikufa kwa ajili yangu juu ya msalaba wa Golgotha. Naamini kwamba Mungu alikuwa ndani ya Kristo na akipatanisha ulimwengu pamoja na yeye mwenyewe, ulimwengu ambao niko ndani. Na mimi nakubali upatanisho huu kwangu mwenyewe kama vile kipaji cha neema ya Mungu. Na mtaona namna gani salama ya mbingu itaingia ndani ya mioyo yenu. Kwa kiwango tutaweza kuimba kama vile mwimbaji mmoja alipoimba kwamba wakati salama ya Mungu inapopenya ndani ya nafsi yangu, moyo wangu unashangilia na kufurahi. Na yeye aliyefufuka, mkuje mtazame mahali ambapo alipokuwa kilala. Haiko tena hapa, alifufuka. Yeye ni hai, na kwa sababu alifufuka na kaburi yake iko wazi, nasi tutafufuka pia. Na kaburi na makaburi za wale wote ambao waliolala ndani ya Kristo zote zitakuwa wazi. Kutakuwa ufufuko wa utukufu kwa ajili ya wale wote ambao waliotutangulia, na kubadilishwa ya utukufu kwa wale wote ambao wanaoishi pamoja na Kristo. Na wote pamoja nao, sote pamoja tutanyakuliwa pamoja nao kwa ajili ya kwenda kumulaki Bwana na Mwokozi katika anga, ili tuweze kuwa pamoja naye milele karibu yake. Ndani ya kalendari yote ya kila mwaka hakuna wakati iliyo kubwa na ya utukufu kama vile wakati wa Pasaka.
inatukumbusha yale ambayo yaliyofanyika kuna miaka zaidi ya 2000 iliyopita, yale ambayo iliyokuwa ya lazima kwa ajili ya wokovu, na ambayo hakuna mtu anaweza kusahau kama anahitaji kuja kwa Mungu. Mtu yoyote anayesahau yale ambayo Mungu aliyotimiza hapa chini ndani ya Kristo kwa ajili ya wokovu wetu, anapita milele na milele mbali na Mungu bila hata kuwa na uzima. Na kuna mmoja peke yake ndiye aliweza kusema, mimi ni njia, kweli na uzima, na hakuna mtu anayekuja kwa Baba ila kupita kwangu. Na basi tuweze kupewa leo, ili tusiweze kutafuta njia inayopita mbali na Mungu, lakini njia, kweli na uzima inayotoka kwa Mungu na inayoongoza kwa Mungu kwa neema. Tuna heri ya kuwa sehemu ya hayo, na tunahitaji ili watu wengine nao pia waweze kupata Bwana na waweze kufanya pia mazoezi ya upendo na ya neema ya Mungu, ili waweze kufikia wokovu kama vile tulivyoahidiwa na kushuhudiwa ndani ya neno la Mungu. Acha baraka ya Mungu mweza yote iwe juu yetu sisi sote, pamoja na nguvu zake zote. Acha leo katika saa hii uhakika wa kiungu wa mambo yaliyofanyika hapo Golgota iweze mpaka siku ya kwanza ya juma ya Pasaka ionekane kwa namna iliyo hai kwa ajili yetu na ya sasa, ili tuweze kusema, Bwana, ulinikomboa, ulishinda nguvu zote za Shetani. Uliweza kusema uwezo wote nimeupewa mbinguni na duniani, na tunaamini kwamba uwezo wote ni wake, na alishinda nguvu zote na pia nguvu za kifo. Na ndiyo maana hatuna hitaji ya kuogopa, lakini kuweza kuamini yeye aliyesema, yeye anayeniamini ataishi hata kama akifa. Amina. Acha Mungu atimize hiyo ndani ya kila mmoja wetu kwa neema yake. Amina. Tunakuja vichwa vyetu, tunabaki katika maombi ya ukimya mbele ya Mungu. Akose kuna wamoja katikati yetu, watu ambao wanaohitaji kuweza hitaji ambayo iliyo katika moyo wake, anaponyosha mkono na kuushusha tu, ili tuweze kuomba pamoja naye. Asante, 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 asante. Mungu anaona mikono na anaona mioyo, anajua ni kitu gani kinachohusika. Hamuna hitaji ya kusema, yeye anajua ni kitu gani kinachohusika. Mwamini sasa kwamba anakuja kutana na ninyi kwa ajili ya kuwazungumzia, kwa ajili ya kuwasalimia na kuwapatia yale ambayo mnayoomba, yale ambayo mnayohitaji. Ikiwa ndani ya nafsi, ndani ya mwili na ndani ya roho, kwa namna ya dunia hii au ya kiroho, haijalishi kitu chochote, Mungu iko hapa. Bwana wetu alisema, nitakuwa pamoja nanyi siku zote mpaka mwisho wa dunia. Alikuwa, iko na atakuwa siku zote milele na milele. Anabaki yule yule. Leo kwa sababu tumesikia sauti yake, tukuje kwake, tumwamini, na sio kuomba tu, lakini kuweza kuamini pia, na vile vile kupitia yeye ahadi yote ya neno ambayo iliyokuwa kulingana na yeye ilitimilika na ikakuwa uhakika wa kiungu. Na ni vile vile jioni hii na milele na milele, hata kila neno la Mungu, kila ahadi iliyopewa kwa kanisa, sana sana kwa ajili ya utimilifu wa
kazi ya kimishonari, acha ahadi zote zitimilike, mpaka hii matamshi ya Bwana wetu ambayo iko vigumu kwa ajili ya kuelewa kwetu, kwamba yeye anayeniamini atafanya makazi azozifanya na atafanya zilizo kubwa kuliko hizi, kwa maana enda kwa Baba. Na pamoja na yale ambayo Paulo aliandika ni kusema Mungu ana uwezo ya kufanya zaidi kuliko yale tunayoomba na tunayoweza kuwazia. Mungu hatafanya zaidi kuliko yale aliyoahidi, lakini atatimiza yale aliyoahidi, na kama tunaamini anaweza kufanya tena zaidi ya yale ambayo tunayoomba na tunayowaza, kwa ajili ya utukufu na sifa ya jina lake takatifu. Kama tunaungana sasa katika maombi na kumupatia mabudu, hayo yanaweza kufanyika na kutimilika kupitia nguvu za Mungu, kwa kushuhudiwa kwa neno lake na uwepo wake katikati yetu. Tuombe kwa imani. Bwana Mungu wetu, ni kwa heshima ndiyo tuko hapa, tumekusanyika mbele ya uso wako takatifu. Tunaamini ushuhuda wa maandiko, tunaamini kwamba yote yalifanyika kama vile tulivyoambiwa. Kila ahadi ilitimilika, na pia ahadi ya nabii Hosea, kifo litakuwa uchungu kwako na kuzimu nitawaokoa. Hosea 13:14. Uliyafanya, kwako upewe utukufu, utukufu na heshima Bwana, kwa sababu leo tumekusanyika hapa katika jina la utukufu la Yesu, na sio kwa ajili ya kusoma tu na kusikia na kuwazia kuhusu yale yaliyofanyika wakati ule, lakini pia kwa ajili ya kutoa ndani baraka za kiungu na kufanya mazoezi ya hayo. Bwana, tupatie sasa kutanana na wewe ndani ya neno lako, ndani ya roho wako, ili uweze kusimama mbele yako kama vile uhakika, kama vile uliyefufuka, na uweze kutusalimia na kusema salama iwe pamoja nanyi. Nilikuwa nimekufa, na tazama niko hai milele na milele, na nina funguo za kifo na za Hadeze. Kwako wewe mshindi wa Golgotha, tunakusifu kuona jinsi ulinyang'anya nguvu zote za shetani, ulishinda, ukazisulubisha na ukazishinda, ukazisulubisha waziwazi. Bwana mpendwa, acha nguvu za ufufuko za Mungu zikuonekana sasa ndani mwetu kupitia imani ndani yako na ndani ya neno lako. Bwana mpendwa, acha basi tuweze kushikwa na haya kupitia uwepo wako, kama vile ilivyokuwa wale wote ambao waliokusikia ukizungumuza nyuma ya ufufuko wako. Tulikusikia ukizungumuza katikati yetu leo. Tunakushukuru kwa ajili ya hiyo, na tunasifu jina lako la ajabu. Mwokozi mpendwa, okoa waliopotea, fungua, weka huru wanaofungwa, wafungue kutoka mabaya inayowafunga. O Bwana, acha itimilike kwamba Roho wa Bwana Mungu ni juu yangu, ili nitangaze ufungulivu kwa wanaofungwa na kutangaza mwaka wa neema wa Bwana. Mungu mwaminifu, tunakushukuru sasa sote pamoja, kwa sababu ulitujibu, kuona jinsi waliopotea walipata wokovu, wagonjwa wakapona, na wale ambao waliokuwa wakifungwa waliweza kufunguliwa.
Kwa maana andikwa, kama mwana anawaweka huru, mutawekwa huru. Bwana, katika jina lako tunatangaza uhuru ambao uliotuletea na wokovu ambao uliotupatia. Kwako Mungu mweza yote, upewe sifa na heshima, utukufu na maabudu, sasa na hata milele na milele. Haleluya, amina.